Jukwaa la Spoti na Lulu FM. Mabao na ushindi. Ni wakati wa kupata tama la Spoti ndani ya Lulu FM. Ujambo na karibu kwenye tama la Spoti. Ni tekiungu wakati Elvis Baya. Na mlicha ya michezo hususan na uhusisha wachezaji kukaribiana kusalia kufungwa humu nchini ikiwa ni juhudi ya kujikinga dhidi ya virusi vya corona, mitanange mbali mbali ya mashinani pamoja na mechi za kirafiki zimeonekana zikianzishwa kutoka wadi moja hadi nyingine. Ya hivi punde ni ile ya wadi ya Tezo iliyopewa jina la Tezo World Football Tournament inayotajwa kudhaminiwa na mwakilishi wadi wa eneo hilo Thomas Chengo. Kipindi ambacho pia kitahusisha wanadada kimeratibiwa kuanza rasmi weekend hii. Na kwingineko ni kwamba mchezaji wa klabu ya Bandari Cliff Kasuti ambaye ana umri wa miaka 24 amemwaga wino katika kandarasi itakayomdumisha Nzoia Sugar kwa kipindi cha miaka miwili. Klabu ya Kariobangi Sharks imemsajili kiungo wa kati Douglas Mokaya akitokea Nairobi Stima. Ligi kuu humu nchini KPL natazamiwa kuanza rasmi mwezi Novemba tarehe 20, huku uchaguzi wa rais wa shirikisho la soka FKF ukiratibiwa kufanyika kesho Jumamosi ya tarehe 17 mwezi huu wa Oktoba. Na nikitamatisha ni kwamba Juan Mata anaripotiwa kupata ofa kubwa ya pauni milioni 18 kwa miaka klabu moja ambayo haikutajwa ya Saudi Arabia. Mata kwa miaka kadhaa sasa amekuwa kitupwa mkekani na hajashirikishwa katika mechi ya Manchester United. Hata hivyo alishirikishwa katika mechi mbili za United ikiwemo kombe la Carabao ambapo alichangia pakubwa katika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Brighton na kufuzu robo finali ya mashindano hayo. Na kufikia hapo na kuja jambi la tama la Spoti hadi hapo, but then kwenye tama jingine la Spoti zidi kuniita kiungo wa kati Elvis Bayam. Tama la Spoti ndani ya Lulu FM. Bila shaka, rafiki yako wa dhati.